Tungependa kuomba baba ukirudi Nairobi paka tumalize siasa, wacha wale machifa ambao wako Lagdera wabaki, alafu hiyo shida ya boundaries viongozi waitwe na itatuliwe mara moja. Jambo ya pili baba, sisi kama watu wa Garissa tuko na huzuni kwa ajili vijana wetu wanapotea ovyo ovyo. Vijana wetu wanapotea ati kwa vita ya ugaidi. Sisi tunaomba baba, ukiingia ukikuwa rais baba, tunaomba mambo ya extrajudicial killings na disappearance ikuwe mambo ya zamani ya kusahauliwa. Kweli urongo? Tusahau hiyo maneno. Sisi kama watu wa Garissa tuko tayari kushirikiana na serikali na kupigana na wagaidi. Ya mwisho, kama mulivosikia vile Vice President Sunkuli alivosema, alisema sisi kama wafugaji azimio yetu ni moja. Azimio yetu ni baba na mama. Kweli urongo? Sisi tuliamua zamani sana kama wafugaji, eneo zote za wafugaji tuliamua ya kwamba rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Na ile tunasema Raila na mama tarehe mwezi wa nane, mambo yao inawezekana. Kupigana na ufisadi inawezekana. Kupigana na umaskini inawezekana. Kupigana na ujinga inawezekana. Na kupigana na njaa inawezekana. Ya mwisho, kupigana na wagaidi Al-Shabaab pia inawezekana. Inawezekana.